opposition, mimi najua sasa imekwisha kwa sababu baba na timu yake imeingia kwa serikali. Sasa achie wale vijana ambao wanatafuta. Hata niliona hata babu Owino ndiye anakimbia huko anatafuta hiyo opposition. Awachane na ODM, ameungana. Sasa yeye ni mwana UDA. Na kwa sababu unajua hao ni watu wapendi maendeleo. Rais uamuke kabisa, uwe macho. Chunge hii watu. Hii watu wameingia kwa serikali. Sisi tunawatambua hapa.